Bwana, kama uliwahi kutamani kutengeneza kitu kupitia AI, basi siku ya leo nimekuletea kasimulizi haka kafupi nilikokatengeneza kupitia AI. Twende tukakitazame, alafu kisha baada ya kutazama tuangalie hatua kwa hatua, ni namna gani nimeweza kutengeneza filamu hii ama kasimulizi haka kupitia AI. Usiku ulianza kushuka na msitu ukawa kimya sana. Alibanzi alipita taratibu katikati ya miti akiwa amebeba kuni mgongoni, kila kitu kikionekana kawaida mpaka akasikia sauti ya mbali. Alisimama na kusikiliza kwa makini na akagundua ile haikuwa upepo, ilikuwa ni farasi waliokuwa wanakuja kwa kasi. Moyo wake ukaanza kupiga haraka, akakimbia kujificha nyuma ya jiwe na kuchungulia kwa tahadhari. Kupitia vumbi lililokuwa likipaa hewani, aliwaona watu wengi waliopanda farasi wakionekana hatari, wakielekea kwenye eneo la wazi karibu na mwamba mkubwa. Walipofika, kiongozi wao akashuka na wengine wakasimama kimya kana kwamba wanangoja jambo muhimu. Alibanzi aliendelea kuwatazama bila kusogea. Kiongozi akasogea mbele ya ule mwamba, akasimama kwa muda mfupi, kisha akasema maneno ya ajabu. Ghafla, mwamba ukaanza kufunguka na mwanga mkali ukatoka ndani, ukifunua mlango wa siri. Mmoja baada ya mwingine, wale watu wakaingia ndani, na muda mfupi baadaye mwamba ukafunga tena kana kwamba hakuna kilichowahi kutokea. Alibanzi alibaki pale akiwa ameganda, akijua kuwa alikuwa ameiona siri kubwa ambayo ingeweza kubadilisha maisha yake milele. Okay, kama jinsi ambavyo umeiona filamu, ni filamu nzuri of course, bado kimuonekano inatambulika ni filamu ambayo imetengenezwa kwa AI, lakini ni filamu nzuri na mpaka tulipofikia ni kitu bora ambako kwa haraka haraka unaweza usione changamoto, lakini ukiangalia mara kwa mara, ukiangalia mara nyingi, kuna vitu utavigundua haviko sawa. Kama tunavyofahamu, AI bado inatengeneza vitu fulani vinakuwa na changamoto, lakini filamu ni nzuri na inavutia, na kama unavyofahamu watu wanatengeneza pesa kupitia simulizi mbalimbali ambazo zinatengenezwa na AI. Na kama umeshapita mtandaoni utagundua kuna baadhi ya channel zinatengeneza picha tu, yani picha tu, mtu anaweka picha na play pamoja na mziki, anasimulia simulizi fulani na inatengeneza picha. Sasa vipi kama utatengeneza video za namna hii ambazo unakuwa zina motion na watu wanatembea, kuna actions zinafanyika kama hivyo. Hopefully, yani ukiwa na story nzuri utakuwa na wafuasi wenye kukutazama na kufuatilia vitu vyako kama hivyo. Basi nitakwenda kuelekeza hatua 5 ambazo mimi nimezitumia kutengeneza kasimulizi hako, ambako ni kana muendelezo ile nimetengeneza kwa kipande cha kwanza na baadaye tutaendelea kutengeneza vingine. Basi nikianza na hatua ya kwanza ambayo nimeitumia. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuunda script. Na kwenye kuunda script hapa nikiwa namaanisha kwamba baada ya kuwa na wazo nataka kufanya kitu fulani, hapa ilinibidi niandae script, yani maelezo na mwongozo wa story nzima. Sio mtaalamu sana, lakini kama tunavyofahamu tuna AI ambazo zinaweza kukusaidia hata kama una utaalamu katika hili. Basi hapa kwenye hatua ya kwanza nilitumia ChatGPT ambayo ilinisaidia kuandaa script zangu vizuri kabisa, na nikawa na mtiririko mzuri wa story ambao utaniwezesha kuendelea na hatua zinazofuata. Na hatua ya pili katika mfululizo huu wa kutengeneza filamu hii ilikuwa ni kuunda picha. Sasa kuunda picha kunatokana na story yako, aina ya story hiyo, yani setting ama tukio hilo limetokea maeneo gani. Basi ikanibidi niunde picha ambazo zinafanania na story yangu. Na sasa kwenye kuunda picha hapa kuna technique mbalimbali nilitumia, lakini AI ambayo ilinisaidia hapa ni AI hii ya Gemini ambayo inafahamika kama Nano Banana Pro. Yani ni update mpya ambayo tunafahamu inatengeneza picha zenye uhalisia tofauti na teknolojia ama AI tulizokuwa tukizitumia hapo zamani. Lakini hatua ya tatu ambayo nilitumia
ni kubadilisha picha hizi na kuwa video. Yaani sikwenda moja kwa moja kutoka kwenye skripti na moja kwa moja kuja kwenye video. Japokuwa hayo yanawezekana kulingana na njia ambayo wewe utaichagua. Kwa hiyo njia ambayo mimi nimeichagua kwenye kutengeneza simulizi hii ni njia ya kubadilisha picha kuwa video. Sasa kwa nini nimechagua njia hii? Nimetumia njia hii sababu kubwa ikiwa nimeepuka gharama. Kama tunavyofahamu, AI nyingi sana zinalipiwa, na AI ambazo zinalipiwa zinaweza zikakusaidia kutengeneza story yako, inawezekana hata moja kwa moja kupitia video, kutoka kwenye script yako mpaka kwenye video. Lakini una uwezo kufanya mambo haya bila kulipia AI yoyote, na ukatumia feature ambazo zinapatikana bure kwenye AI mbalimbali, kama ambavyo unaweza kutengeneza picha kupitia Gemini na usilipie chochote. Kwa hiyo nikatengeneza picha, baada ya kuwa na picha, hatua ya tatu ndio ikawa kubadilisha sasa hizi picha ambazo niko nazo, picha hizi kuwa video. Na hapa nilitumia Imagen ambayo ni AI ya Grok, yani AI tunafahamu ni Elon Musk, ili nisaidia kubadilisha picha na kuwa video. Kabla tujaendelea, kama umegundua, hata hii video ambayo ninatoa maelekezo, video hii nayo haijashutiwa kwa kamera za kawaida. Yaani video hii nayo imetengenezwa kwa kupitia AI. Ndio. Na ndio maana sasa nimeandaa tutorial inayofuata. Kama utatamani kutengeneza video kama hii, umeona, yani ninaongea lakini haijatengenezwa kama jinsi ambavyo tumezoea, unahitaji kuwa na kamera na vitu kama hivyo. Kwa hiyo una uwezo kuendesha chaneli zako ukaelezea na kuongelea kuhusu vitu mbalimbali, lakini usiwe na kamera wala bajeti kubwa ambazo zitakugharimu. Kwa hiyo ni kutumia tu AI unaweza kutengeneza video kama hii. Na hiyo ndio video maelekezo inayofuata. Baada ya hii tutakuelekeza namna gani unaweza kutengeneza video za AI kama hizi bila wewe kuwa kwenye kamera na kushuti video zako. Basi baada ya kusema hayo, turudi kwenye maelekezo yetu ya video. Na hatua ya 4 ikawa ni kutengeneza voiceover. Kama unavyoona hapo, story ilikuwa inaenda, lakini kuna kama msimuliaji ambaye alikuwa anazungumza story jinsi inavyozidi kwenda. Kwa hiyo nilitengeneza voiceover hiyo kupitia AI, inafahamika kama Google AI Studio. Lakini na hatua ya 5 ambayo pia ni hatua ya mwisho ikawa ni kuunganisha vipande. Yaani nilitengeneza vipande ambavyo nilitengeneza nikiwa najua kabisa baadaye nitakuja kuviunganisha. Kwa hiyo nikajitahidi kwamba vipande hivi viwe na ushirikiano. Kwa hiyo baadaye nikaja kuviunganisha kupitia program maarufu ya CapCut na story ikawa imekamilika. Kwa mafunzo na maelekezo zaidi na maswali yote, kuna grupu la mafunzo unaweza kulipata kupitia link ya namba za WhatsApp hapo chini, na tunaweza tukaendelea kujifunza vitu mbalimbali. Lakini pia tutaendelea kuposti story mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo tunaendelea kuvipata kama updates za AI mbalimbali na feature nyingine nyingi. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na kuendelea kutufuatilia.